Tumetoka Getherai, Getherai. Welcome back to another video. If you're new here, karibu sana. Kama we ni yule yule, endelea kwa yule yule. Na kama you're new here, karibu sana. My name is Sibel, or you can call me Sisi. Now today I want to give you my story about growing up in Getherai 45 pale kwa ile kona flani. So I'm going to divide this story into different parts. Kuna moja ni the rich neighbor. Sawa, meshika yo vizuri. The second one is stealing from the market and supermarkets. The third one is the Rwandese neighbor. The fourth one is 207 election. The fifth one is the chokora who fed me. The sixth one is my forehead scar. So mshikezo, so tunaanza na the rich neighbor. So growing up in Getherai was a hustle, man. This I thought your life imeanza from my parents. Okay, here tell me anza. My first born was already born. Our second born was already there. So sisi ndio tulipata, at least life was not that bad, but bad was kulikuwa tuna struggle. So there's this neighbor mwenye alikuwa amenipenda na she had a small kid. Every time asubuhi ni kama alikuwa alamia the whole plot. Alikuwa anatoka anatoka tu. Nje anasema, "Sibel!" Mimi nani, ndio nimetoka kukutana, nimeacha everything that I'm doing. Naenda wapi? That mama used to send me her. Ananituma ma pampas, mafood za mtoi, manini. And then ananipea 50 bob for every time ananituma kwa duka. Imagine, nimeanza kuhustle kitambo sana. Unajua, kama unajua struggles, you know how to hustle. So yeah, alikuwa ananituma kwa duka, ananipea 50 bob, but my mom didn't like it. So saa zingine, nilikuwa nafanya na chini ya maji. Saa zingine mama nakata niende, but bado naenda napata hiyo kidogo yenye naweza pata. So the second one, tumesema ni stealing from the market and supermarket. Acha tuanze from the market. So unajua everyone loves avocado. Kama hupendi avocado, ah, ni sikuelewi please. So easy times kwa tunakulanga jibeli. So tuko na mom kwa hao, unambia mom, aki mom, sikuelewi avocado. Hakuna pesa, unajua tujalipa school fees. You know the assholes, you just need. So me and my young brother, okay, ni mkubwa wangu, but he's the youngest of my brothers. So tulikuwa tunaenda kwa market flani, ilikuwa hapo kando ya kwetu. So that market ilikuwa refu, tulikuwa tunaishi, hiyo plot sijui ilikuwa inaitwaje, but nakumbuka ni insert hapo. So kando kulikuwa na this big market. Hiyo market ilikuwa na two doors, one main gate ya hapa mbele, alafu nyingine ilikuwa huko nyuma. So tulikuwa tunaenda na brothangu, tukijua tunakula avocado, ama tunataka fruit, na mom haezi provide. Tunaambia tu mama, tumeenda kucheza, sawa, mruri mapema, fiti. Tunatoka pole pole, tunaingia na the entrance, tunaenda tunazunguka, tuingie na the entrance ya nyuma. So tukiingia na entrance ya nyuma, unajua hizi vitu zenye zinakuanga kwa market, zinaletanga manyanya na mafruits, zinakuanga some wooden boxes. So tulikuwa tunaenda hapo. My brother anajifanya anataka kununua kitu. So my work ni kufanya nini? Naingia ndani ya hizo two boxes, nachukua vitu zangu, na pack vizuri. Bro wangu anasema, "Ah, umeacha nimeacha pesa home." So there's this one day, one time kwa sababu siku za mwizi ni hiyo 30 arobaini. So hiyo siku tumeiba na bro wangu. So hiyo siku vile tulishikwa, bro wangu alisema, ama mama alisema, "Oh, mtoto akikuja hapa every time anasema amesahau pesa home. Nini anafanyanga?" So that day they trapped us. So tumekuja tumenunua vizuri, brother wangu amenunua. So kidogo nikagonga hapo ka wooden box. Oh, mother akasikia. Unajua mama wa Getherai and everyone is hustling. So mimi brother wangu kuona hivyo, bio anakimbia kipitia hiyo barabara nyingine aende atoke na the main gate, tukua tushokana na hiyo ya mbele. Mimi ndani ya hizi maboxes sijatoka, so napita boxes zote za hawa madhe wote, nimegonga mavitu. Nakwambia si nilishikwa sana, nilipigwa. Unajua hii hasoli ya mtu pia anataka kuprovidea mtoto wake, alafu wewe unaiba. Nilipigwa siku hadi. So that was for the market. For the supermarket, my brother again. Hii story ya kuiba Getherai kuanzanga juzi. Hii story ya kitambo, sisi ndio tunaanza. Wewe ni wongo tu.
So this time my brother walikuwa amezoeanga kuenda na friends wake. Au wako ananunua anything. Au angetumia tu amepewa do anaenda kununua pesa au zi. Unapewa do lakini pato unaenda kuchukua ingine. Sasa tusiseme kuiba ina mbaya sana. Unaenda kuchukua ingine. So there was this supermarket ilikuwa kwa Gedo. Tu karibu na sisi tu bado. So haikuwa na CCTV cause I wanatuaje wapi CCTV na tuna hapo si wote. So my brothers used to go there wamekuja na mapimpo, wamekuja na snacks, wamekuja na nini. So they just stayed for kwanza. Eh mnatoka wapi hizi vitu? Akatambia twende nini waonyeshe but mjue tunachukua. In short tunaiba. So akatambia my bro and the other friend, the best friend at that time told us. So tunaingia supermarket, sisi tunachukua wa kwanza, tunaenda loud, tunatoka nyinyi mnatoka baadaye mtaficha kwa t-shirt ama masweta. Mimi and my best friend at that time tukasema nini sawa, tumeingia vizuri. So me the only thing I wanted, aki kama unanijua napenda pimpop sana. So hiyo ndio kitu nilikuwa nimepeleka kwa hiyo supermarket. Na my friend, my best friend at that time pia alikuwa amepeleka na hiyo. So tumeingia vizuri, my bro akatukua akatoka kutuambia sawa, fitting meza unaweza kama sasa. Na kuambia sasa hizo tumeficha huku, alafu najua kuna maboy wanakuwa na kale kasichia fulani. So they can hold that cup. Package ya pimpop tu hivi na wachoki. So sisi tumejaribu tumeshika hivi, so tumejishika hivi ni kama tume we are wired. Na kwambia vile tunaenda kutoka hivi kwa mlango. Huyo mfadhe. Wasichana, mnaenda wapi? Hiyo ni nini mmebeba hapo? Sisi hata tu hivi hata kabla tuseme tu kitu kingine tunasema. Pole tumeiba pimpop. So huyo mama unajua uzuri tulikuwa watoi, so huyo baba akatuforgive. And yes, hiyo ndio ilikuwa wizi wetu wa Julai. So the third one is the Rwandese neighbor. This is not even a long story, really story in short. So this Rwandese neighbor, watu walikuwa hawa. Sijui walikuwa wameomoka na wanaiona wanajifanya wajao. Moka sikuwa naelewa. So every time, tukwanga tunaendanga kukula huko. Kwanza on every Sundays, walikuwa na making this viazi karai, sijui gani. Alafu walikuwa na occasion mob. So tunaenda hapo tumeinvitiwa na walikuwa natupenda sana. Sijui walikuwa naitwa akina Saja, walikuwa naitwa nani. Tumeenda huko my event. Hey, hiyo nyumba yao ma occasion zao. Nakwambia mnaingia tu zile style. Tan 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 tan. Hey, so how unajua dance za watu wa this. Eh, so tunaenda kwenda huko kukula, mama yangu anatenda kituambia. Yeye mnafanya mnaenda kwa neighbors mnafanya tunakaa tuna pesa. Lakini huwezi shautia mzazi wako mwambie. Yeah, so that was the around this 207 election. Shiona kifo na macho. Shiona kifo na macho kweli. So 207 election tulikuwa tunaishi side. Oh, okay, nimesema ni sio kitu right. So Githurai, most of the people who were there walikuwa wa Kikuyu, and you know at that time Kikuyus na Luos walikuwa wanagongana vichwa. So that moment mama yangu akatuambia, you guys leo msitoke kwa nyumba. The only people who are allowed to get out of this house are parents. Watu waende wapiganie nini? Nchi yetu ya Kenya. So sisi kama mwenye tukajiona sisi ndio wazazi, mimi nikatoka nikaenda kucheza. So as I am playing, nikaanza kuona all of a sudden people are crying. Na kwambia nikaona tu mtu amekatwa tu mguu. Yaani ili hadi nilikuwa nadhani ni massacre, masijui nini. So I was so scared. So mimi kuona hivyo nikaona the nearest place ilikuwa nga place ya gas, place ya kununua gas. Zinitambuaje? Mimi sijui zinaitwa gas station ama sijui nini. So nikaenda tu ile alikuwa anaenda kufunga hivi mlango. Mimi ndani chu akafunga hiyo mlango na mimi. So niko hapo na niambia, unafanya nini nje saa hizi? Unajua watu wanauliona huko hapa. Nikamwambia, mimi nilikuwa ninacheza na nikaona watu wanauliona, nataka kukufa. Please niache nikae hapa. So as I am there nasikia tu mamangu like from the plot. Hizi vitu zote events zote zina happen. Asi kwamba away from the plot. And my mom has that kasauti ile alisema tu, "Sina!" The whole thing she just hear. So she's there, she's crying, calling my name. Sibel, mtoto wangu kwa bibi, my dad is there. Eh? Hapo hapo ati anasaidia ati, wewe ndio kufikia mtoto, mimi nikupambane na hao watu. So my mom is crying. Nini. So me, I heard the sound of my mom, the voice of my mom. So nikaanza kunok hiyo mlango ya hiyo gas station. Na knock. So my mom had a knock. Alikuwa tu around that area. Akakuja akanisave tukaenda home, but people lost their lives. Na hivyo ndio niliepuka kifo kisimani. Hey, 207 election. So to my second last one, the chokora who fed me.
So nilikuwa nimepotea. Na mimi, I don't know, kuna kwa majuna vile, ukiwa mtoto, ujuagi, who is bad, who is good, we kila mtu, kila kitu na kuanga tu, okay for you. So in time nimeenda, nimechebea. So this time sikuwa karibu na home. Nimeenda, nimechebea, tu marauli zangu, nimepotea. So sijui sasa niko wapi. So imefika jioni, anafu najua saizo we ni mtoto, hauna phone, wezi atupigie mtu, ujui hata uwezi reach at your steps, urudi, nimesahau. Hey, so mimi nimekatoa kona za kulia na za kulia. So this, nikaenda nikakaa kwa street flani. So apparently kulikuwa na chokora, alikuwa amejenga nyumba yake juu ya roof ya mtu, like roof ya mtu literally, alikuwa amejenga kanyumba kidogo. So akanipata kwa hiyo veranda, like alikuwa anatumia hiyo veranda, anaingia, anapanda juu. So akanipata hapo, kaniambia toto, nini nimekaambia nimepotea, hata sikumbuki kwetu ni wapi. Akaniambia sawa, kuja shida kuja tu, tulale hapa na wewe. So niko hapo, akaniambia unasikia njaa? Ati yeye nasikia njaa. Let me tell you, aki people, kai watu wanasafanga in this world. Alinitolea, so food alikuwa nakula ilikuwa. Unaona zile mabakisho zinatoka kwa dasi za watu wametoa ugali. Watu wametoa ugali. Hata shalani nilikuleo kitu anji. Akanitolea machipo, zilikuwa zimepikwa. Mimi naye nani? By that time I wasn't thinking, I am hungry. Mtoto anajua everything that you're given is just okay. Nimekula hapo. Hata sijui kenye ili happen later, najua tu nilipatikana and I did fall sick. But after that I was just like, man, God wanna protect our wasee. Yani you can eat such things and be alive for all that time. Na alikuwa chokora like mtu mkubwa, you could see huyu ni mtu anafaa kuwa na familia and ana survive hivi. As a manze, God anatupenda na kena watoto sana. Cause kama ingekuwa saizi, ingekuwa nakula such things, I don't think ingekuwa vile niko saizi. So on to my last story is my forehead scar. Kama ujawa iona, utaiona tu siku moja ama, tatafuta picha yenye, naeza insert, cause hapa mbuzi yona kutoka scar. So my forehead scar. Sibel, always the playful girl. So mama alikuwa amenituma niende ninunue nini? Mafuta ya taa. Nimetuma mafuta ya taa, nikapewa hadi kibuyu, nikamwambia sawa mama naenda. So sisi tulikuwa tunaishi the last floor huko juu kwa juu kabisa. Na huku chini tulikuwa tunachukua sasa playground ya watu wa hiyo floor. So me I'm there tunacheza cheza na marafiki wangu, nimesahau nini nilitumwa. So my cousin, ametoka job, tulikuwa tunaishi na yeye. So pili ametoka job, mamangu in the house, she's waiting. So akamuliza, akamugia, akamwambia, umetoka job? Okay, ukiwa, ukitoka job, ukikuja hivi, uangalie kama sibela kwa hapo chini. Mimi, nikaona anti yangu amekuja, nuna anti yangu alikuwa mkali, hey, no nonsense. So akakuja, nikasikia tu amepiga simu akisema, ako hapa chini. Hey, my friend. So by that every time naendelea kucheza, nilikuwa nimetuma mtoto mwingine niende hiyo mafuta ya taa, alafu nikampea five bob, nikamwambia niende mafuta ya taa, alafu nirudishie. So hiyo time yenye huyo aunti yangu anapiga simu akisema, yes, Sibel ako hapa nje, the mafuta ya taa bottle iko hapo kando. So nikasikia tu, ako hapa nje. Hey, my dear daughters. Nikachukua hiyo kibuyu mbio, nimewambia tulikuwa tunaishi the floor ya huko juu. So mimi sioni, nakimbia tu nikipelekana hii nini. Yo aunti ikae ni kama yeye ndio amesema uongo, mimi sikuwa huko chini. So I am running. Kufika almost to the second last floor, kulikuwa na dirisha ilikuwa open. Now you see that cup? It is such. Hapo cup. Short part of a dirisha. So mimi sikuwa kitu nakimbia tu hivi. Nikaenda tu damu ilimwagika, and guys, si exaggerate, damu yangu ilijaza a whole besheni ilijaa damu yangu. I had to go to hospital ingine, na mamangu by that time kwa wanapenanga zi ukuziza kuzizu, uko na kidonda, hapo anataka nata kuona. So my aunt, hata kama alikuwa mkali, she was so good, akanipeleka hosi, nikashonwa huku. Yeah, and that scar has never gone, it's still here, but ina febini. So he's on your escapades zangu za living in Githurai. Na kama bado unaishi in Githurai, ama you have lived in Githurai, ama wherever you are living during your childhood days, your ghetto,
tell me in the comment section the cheeky things that you did minimal. And nikikumbuka zingine, I'm going to do a part 2 for you. And thank you so much kama umefika to this part of the video. You really mean a lot. And if you when you watch my video, it really supports my channel. And thank you so much. Mkumbuke, we are on the road to 500 subscribers. Sijui kama by the time itakuwa na time itakuwa na upload hii video itakuwa tumepita, but I hope itakuwa tumepita 500 subscribers. In Jesus' name, amen. So thank you so much. Until next time, it's a wrap.